Mtoto ulichukua saa ngapi kwa shule? 37:15. Ukamchukua shule gani? Primrose. Primrose. Kutoka Primrose mulienda wapi? Tukakuja tukakatishia hapa G5 hapo chini. Kataramuka mpaka hapo. Ukakuja hivi Little Angel hapo. Ukaenda hapo Little Angel. Karibu na hiyo shule ya Little Angel. Nyuma ya plot ama kwa kichaka? Nyuma ya plot. Nyuma ya plot. Hakukuwa na watu hiyo area. Ukafanya aje baada ya kufika hapo na mtoto? Wakati ufika hapo, nikamwambia nikarudishe nguo ufanye kidogo. Akasema ni sawa. Mtoto akakuambia ni sawa? Akateremsha nguo ukamfanya? Mtoto alilia? Alitoa damu? Hakutoka damu. Huyo mtoto ni miaka ngapi? Sijui umri. Anakaa ni wa klasi gani? Hakunielezea ni wa darasa gani. Na ukiangalia wewe ni mzazi? Uko na watoto? Unaona ni kawa miaka ngapi ama ni wa klasi gani? Wangu. Huyo mtoto mwenye niliona. Mwenye ulitoa suruali, mwenye ulirefu. Sijui ni wa klasi gani. Juu mama yake kuniambia. Nakuuliza, si wewe ni mzazi? Uko na watoto? Uliona ni kama ako na umri gani? Miaka saba. Na unasema huyo mtoto hakulia ukimrepu? Hakulia. Alafu kutoka hapo baada ya kumrepu ukamvalisha suruali? Ukamvalisha suruali alafu mkaenda wapi? Nikamleta kwa nyumbani kwao. Kwao ni wapi? Msamaria hapo chini. Hapo Msamaria. Ulimweka kwa nyumba ama nje? Mama yake aliniambia nimweke kwa gate mwenyewe anacho mlango. Ukamweka kwa gate? Kwa gate. Baada ya kumweka kwa gate wewe ukaenda? Ukaenda ukaenda. Pesa ulilipwa? Hapana. Huko umelipwa pesa? So wakati ulienda wewe ulifikiria aje? Kuhusu hiyo kitendo. Ulifikiria aje kuhusu hiyo kitendo kama unasema mtoto wako ameumia? Sikufikiria chochote. Wewe ulienda tu kazi yako, shughuli yako. Na ukamaliza hiyo maneno. Alafu ulienda ukazima simu? Sijazima simu. Hata sijaona I tried call you yoyote. Kwa hivyo hakuna simu uliona ulikuwa unatafuta nayo? Sijaona. Sasa wakati uliweka mtoto ulirudi ukaenda wapi?